Sasa basi, wasije wakakukuta na wewe huko mtaani, unamtafuta Clara, ukaingia kwenye matatizo. Utakosa cha kujitetea. Sasa mimi nayamaliza matatizo yako. Kama shida huyu Kalombo, kama swala huyu Kalombo, mimi ninamalizana naye. Nachokihitaji mimi kuanzia sasa ni uende nyumbani kwenu, ukabebe kila kinachokuhusu, uje uishi hapa nyumbani kwangu. Kinachokufanya unaendelea kung'ang'ania pale ni kitu gani? Hivi kwani mnakutana makubwa makubwa kama hayo hata kuniambia? Mimi nakuona wapi nikwambie? Nashindwa kuja nyumbani. Ningekuwa na uwezo kuja pale, ningekuwa nakuja kukuambia, lakini nashindwa kuja na kwa sababu wako wawili, naogopa watanishambulia. Hivi unavyoniona hapa mimi ni mjamzito. Ni jambo la heri ukizingatia wewe ni mke halali wa Brighton. Utambi, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.